Assalamu alaikum. Hi everyone, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki. Na pia usahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuna video yangu yoyote ninayopost. Guys, video yetu ya leo ni nzuri sana, ni namna ya kumtengenezea mume wako chai ama chai ya mume inafaa ipikwe hivi kama nitakavyoonesha. Chai ya mume haifai kuwekwa weka tu majani itokote hapo alafu basi. Inafaa ipikwe hivi yani. Chukua sufuria yako, weka maji kiasi kama nilivyoweka mimi, weka karafuu tembe mbili kama uko nazo, kama hauna sio lazima. Utaweka tangawizi ya unga, nimeweka kijiko kimoja cha chai na kwa sababu nitatumia 1 packet ya maziwa. Kwa hivyo kama una tangawizi ya yani mbichi unaweza kuweka baadaye, yani baada ya ukishaweka maziwa yako. Nitawaelezea namna gani ya kufanya hiyo ukiwa umeweka mwisho. Kwa hivyo baada ya hapo utaweka abdalasini miti miwili ama mti mmoja. Kama hauna pia sio lazima, na kama kuna ya unga pia unaweza kuweka ya unga. Pia tutahitaji iliki iliyosagwa. Kwa upande wangu mimi iliki yangu nimesaga. Lakini kama haujasaga unaweza kuiponda tu mara moja na ukaitumbukiza hapo ama unaweza kuifungua fungua. Si lazima uweke nusu kijiko cha chai. Unaweza kuweka tu kiasi lakini hakisha unaacha itokote vilivyo. Yani inafaa itokote chai, unafaa uipike ukiwa huna haraka. Na baada ya muda ikishatokota unaweza kuweka sukari. Kuwa makini sana kwa upande wa kuweka sukari, usizidishe sana. Maana yake ukizidisha sukari basi chai yako itakuwa haina utamu tena, itakuwa iko too much. Na the more chai inakaa, the more sukari inaendelea kuyani kuingiliana. Weka majani yako, kuwa makini kwa upande wa majani. Kama mume wako hapendi chai ya majani mingi, usiweke mingi, weka kidogo. Mimi na maziwa yako, wacha chai yako itokote vilivyo na hakikisha umechanganya kama nilivyochanganya yangu hapo. Kuwa makini chai isimwagike. Chai ya mume jamani haifai kumwagika wapenzi. Ikimwagika si utamoto umeenda. Na kama mume wako apenda chai nzito usitie hata tone la maji. Weka tu yale maji kidogo ya kuchemshia lakini usitie maji baadaye hata kusunzia ile packet. Chai inafaa itokote hivi sasa. Muda kama huu umeshaweka maziwa unaweza kuweka ile tangawizi mbichi iliyogritiwa. Hiyo ni kwa wale ambao hawana tangawizi ya unga. Chai kama hii mwenyewe unamwekea saa 10, unamwekea na snacks zake pale, basi kikombe ndio hicho cha sasa kishajisema. I love you, kuna navya I miss you, I want you, I need you, vyovyote vile utakavyojisikia kununua, lakini chai kama hii imekolea full viungo. Thank you so much for watching this video. Bye bye.